Tulipotangaza ya kwamba school fees itakuwa free, hawa wakasema hata hawa wataweka free. Januari ya mwaka ujao ni ya kwamba hakuna mzazi ambaye atalipishwa mtoto wake asome akiwa amesimamiwa na serikali kutoka form 1 mpaka form 4. Kwani mnangojea kwenda serikali gani? Simuko hapo, lipa saa hii, lipa saa hii, lipa saa hii. Sawa sawa. Mungu awabariki.